miaka 22 hivi. Naye huyu mheshimiwa ni special elect, naye anaitwa Joyce kutoka sehemu za Kitengela, special elect na katika chama ya UDA. Your Excellency huyu anaitwa Thabita, pia special elect sehemu za Ngong. Alikuwa anafanya kazi katika ofisi ya chama ya UDA. Mheshimiwa huyu pia ni special elect, anatoka sehemu za Loitoktok, anaitwa Evelyn, special elect wa chama ya UDA. Your Excellency, sasa huyu ndio mzee wa Boma, anaitwa Mutiga, mjumbe wa Ngai Murunya pale Rongai. Alikuwa kansola, akatafuta MP, akakuwa tena mjumbe wa MCA, sasa miaka mingi sana, anaitwa Mutiga. Asante sana. Your Excellency, nakushukuru. Mimi nasema mawili tu. Moja ni kwamba licha ya kukaribisha hapa Kajiado, Your Excellency, kama vile Sunguya amesema, mimi nikiwa na wewe na Ngogoyo, mimi sijaichaguliwa chama kingine yako tu. Sema ODM, nilikuwa huko ukasema tutoke, nikatoka. Tukaingia ile chama ya ile ya Jubilee, ile ya TNA na URP, nilikuwa minority leader wa URP hapa Kajiado. Tukatoka, tukakuja hii nyingine ambayo ulisema Jubilee, ukasema tuchague lengo wakati hiyo, wakati ulisema tuache ile mjamaa mwingine. Nikaenda hapo. Ukarudi ukasema juzi tuunganishe chama. Tukakuwa nikaingia. Juzi ukasema tena tuhame, mimi nikahama. Kwa hivyo mimi sijui chama kingine, ni Ruto tu. Chama ni Ruto. Your Excellency, na mimi naomba mambo mawili. Unajua hapa watu wameomba mpaka unashindwa, hii vitu inaingia ama inaenda wapi? Kila mtu ameomba. Lakini unajua mzee akikuja mwenye boma, utaomba uone ile itapatikana na ile itakuja kesho. Na mimi naomba mambo mawili tu. Kwanza, Your Excellency, kama speaker, mimi nataka kwanza kukushukuru sababu mimi nimechaguliwa na chama yako. Ila watu walikuwa hapa ndio wamenipigia kura. So mimi nasema asanti kwa sababu pia nimepata kazi kupitia kwako. Nashukuru pia Rigiji. Unajua kuna kijana anaitwa Sawoyo ambaye pia alikuwa ya our former colleague. Ako kwako. Na unaona hapa anasimama hata tai ni mzuri kuliko ilana. So nakushukuru sana Your Excellency. Finally, Your Excellency, unajua kuna siku tulikuwa na Ngogoyo. Tukaambiwa tupitishe BBI. Na wakati tulikataa, tukaambiwa mtatoka kwa komiti na pia mtatoka kwa ile viti mlikuwa. Tukasema tukimbie pale Karen kwa sababu hapo tulikuwa tunapata usaidizi. Na unajua Faruk siku hiyo alikuwa mzuri. Alikuwa anatufungulia haraka haraka. Siku hizi tunajaribu kutafuta hapatikani. So wakati tulienda tukitafuta hiyo usaidizi, sisi kwenda pale tukakuta nawe unanyang'anywa polisi. Sasa tukasema hii mambo kwani ni ngumu aje? Sisi tunalia pande hii, tunajaribu kukimbia huko, polisi wanatufukuza. So Your Excellency, siku hiyo hukuweza kutusaidia, lakini tuliona mambo ilikuwa ngumu zaidi kuliko hata ile sisi tulikuwa tunatafuta. Lakini leo nafurahi kwa sababu ile polisi nimeona nikikuja hapa. Ile polisi walikuwa barabara. Kumbe mambo ya Mungu ni mzuri sana. Mambo ya Mungu ni mzuri sana. Finally, Your Excellency, mimi nakuomba pia kitu moja. On behalf of county assemblies, naomba financial autonomy. Naomba financial autonomy. We have a budget. We have a budget. Na tuseme uongezwe. Tayari CRA imetupatia ceiling. The only problem we have, before we get the money, ile processes tunachukua. Ni kama hata ile polisi ilikuwa inachukua wakati inapata pesa. And because you are able to solve it through the majority leader was Senate, Your Excellency, tunaomba financial autonomy, atusemi budget iongezwe. Tunasema ile budget tuko nayo tupatiwe, tusimamie kwa njia inayofaa. Lengo this time hajatunyima chochote. Unajua saa nyingine ni vizuri kusema, but the financial autonomy ni kitu muhimu sana. So finally, Your Excellency, uongeleshe hii watu wa SRC kidogo, hao wajumbe kuna vitu mingi wamenyang'anywa. Uongeleshe hao watu waangalie hapo kiasi kidogo. So mimi nasema asanti. Your Excellency, tutafanya kazi, tutapitia ile masheria inatakiwa, na mimi nasema asanti, na nasema karibu leo na kesho na milele. Asanti. Asante sana Your Excellency, our President Dr. William Samoei Ruto, Your Excellency.